Mwili kienda mbele mkuje sasa. Na tuimbe, tuimbe kabisa wote tuimbe. Basi asante, asante tumekusanyika hapa kulaza mwili wa mpendwa wetu Mama Rhoda Chebi Cherogony Korgim ambaye Bwana amemwita kwake, tukiamini ya kwamba kwa kuwa Yesu alikufa na akafufuka tena, ndivyo majani unyauka na uvivia, Mwenyezi Mungu avumishapo upepo juu yake, hakika binadamu ni kama majani. Heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Kifo cha mwaminifu wake Mwenyezi Mungu si jambo ndogo mbele yake. Wimbo Nimbo. Yemene garara misi.